Wasikilizaji wetu wapendwa, karibu katika nuru ya habari kupitia Kivu News Info, tukikuletea habari na taarifa muhimu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa zetu kuu za leo, tutaweza kuzungumzia hali ya usalama inayoendelea kuwa tete katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini, na huko tukiweza kuzungumzia mapigano na matukio ya kiusalama ambayo yanaripotiwa katika maeneo ya Kalehe, Walungu pamoja na Fizi. Pia tutaweza kuzungumzia habari kutoka hapo Kalehe ambako FARDC imeweza kusema kuwa imeimarisha nafasi zake baada ya mapigano yake pamoja na muungano wa M23 na AFC. Huko pia tutaweza kuzungumzia taarifa nyingine zikisema kuwa raia 5 wameweza kuuawa na wanajeshi 4 kujeruhiwa katika mashambulizi ya vita ambayo iliweza kufanywa huko Chambobo na Lumbishi. Tukiwa pia ndani ya eneo la Fizi, tutaweza kuzungumzia viongozi wa jamii na wafanyabiashara wameweza kukamatwa na FARDC, huko pia mapigano kati ya makundi ya wazalendo yakisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa nyumba za wananchi. Tukiwa pia katika habari zetu nyingine za huko Uvira ambako gavana wa Kivu Kusini ameitaka kampuni inayotekeleza mradi wa kujenga barabara kuu namba 13 ambayo inaunganisha Bujumbura na Uvira iweze kurejea katika muda wa siku 7. Hizo ni habari ambazo tunakuandalia kwa siku ya leo, hivyo uendelee kuwa nasi ili kupata mfululizo wa habari hizo. Hii ni Kivu News Info ambayo inakuletea taarifa hizi zote za habari, na hivyo ikiwa ni mara ya kwanza kuwa nasi kwenye kipindi cha habari, usiweze kuondoka bila kushare, kusubscribe na kucomment, na pia usiweze kusahau kutuandikia unatufuata ukiwa sehemu gani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Acha basi tuanze habari zetu tukizungumzia hali ya usalama katika maeneo ya Kalehe pamoja na Walungu ambako jeshi la FARDC limeweza kusema kuwa limeweza kuimarisha nafasi zake katika maeneo hayo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limesema kuwa limefanikiwa kuimarisha na kudumisha nafasi zake katika maeneo kadhaa ya wilaya ya Kalehe na Walungu mkoani Kivu Kusini baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa Ijumaa tarehe 13 Agosti mwaka 2026. Kwa mujibu wa mawasiliano kutoka sekta ya operesheni ya Sokola de Nord Sud Kivu, kumetokea mapigano makali ya FARDC na muungano wa RDF pamoja na AFC M23 katika sheferi ya Bahavu eneo la Kalehe. Jeshi limesema kwamba licha ya mapigano hayo limeendelea kushikilia nafasi zake katika maeneo ya Lumbishi na Chambobo, maeneo hayo yamekuwa miongoni mwa maeneo yaliyofuatiliwa kwa ukaribu kutokana na hali ya usalama katika sehemu mbalimbali za Kivu Kusini. Katika eneo la Walungu, FARDC pia imesema kuwa imefanikiwa kuzuia shambulio lililofanyika katika kijiji cha Igalama kilichopo katika groupement ya Kaniola sheferi ya Ngweshe. Kwa mujibu wa jeshi, vikosi vyake vilifanikiwa kurudisha nyuma mashambulio na baadaye kuimarisha nafasi zake katika maeneo hayo. Kamanda wa sekta ya operation ya Sokola de Nord Sud Kivu, Kanali Benjamin Kisembo Isengoma amehakikisha wazi wa maeneo yaliyoathiriwa kwamba FARDC inaendelea kujitoa kwa ajili ya kuwalinda wananchi na kutetea uadilifu wa maeneo la taifa. Kanali Kisembo amesema jeshi linaendelea kufuatilia hali ya usalama na kuchukua hatua zinazohitajika ili kuzuia vitisho dhidi ya wananchi katika maeneo hayo. Taarifa hizi zinatolewa kupitia mawasiliano ya msemaji wa sekta ya operation ya Sokola de Nord Sud Kivu, Luteni mdogo Jeremy Meya. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba taarifa kuhusu matokeo ya mapigano hayo zimetolewa na upande wa FARDC. Kwa hiyo hali halisi ya uwanja ya mapigano na maendeleo ya pande zote inaweza kuhitaji uthibitisho zaidi kutoka vyanzo vilivyo huru. Kwa sasa FARDC inasisitiza kwamba imedumisha nafasi zake Lumbishi na Chambobo huko Kalehe, huko Walungu ikisema imerudisha nyuma shambulio la Ingalama na kuimarisha udhibiti wake katika maeneo
hayo. Hali ya usalama katika maeneo hayo ya Kivu Kusini inaendelea kufuatiliwa, huku wakaaji wakitarajia kuendelea kuwa waangalifu kutokana na uwezekano wa mapigano mapya kuweza kujitokeza na mapigano hayo yaweze kuwa yenye nguvu zaidi. Hizo ni habari ambazo tulikuwa tukikuandalia. Asante kufuatiliana nasi. Tuelekee maeneo ya Fizi huko Baraka ambako hali ya usalama imeweza kuripotiwa kuwa mbaya, wakati viongozi wa raia na wafanyabiashara waliweza kukamatwa katika eneo la Katanga na waliweza kukamatwa na vikosi vya serikali vya FARDC. Katika eneo la Fizi mkoani Kivu Kusini, hali ya taharuki imeibuka baada ya viongozi wa jamii la wafanyabiashara kukamatwa na wanajeshi wa FARDC katika eneo la Katanga leo hii tarehe 14 Agosti mwaka 2026. Ofisi ya uratibu ya asasi ya kiraia ya Force Vive ya jamii ya Baraka imetoa taarifa kuhusu kukamatwa kwa watu 6 wakiwemo viongozi wa jamii na watendaji wa sekta ya biashara katika eneo hilo. Miongoni mwa waliokamatwa ni Albert Etunda Maisha ambaye ni mwenyekiti wa asasi ya kiraia katika eneo la Baraka, pamoja na Mukindula Ali maarufu kama Lebon ambaye ni makamu wa rais wa Federation des Entreprises du Congo FEC mjini Baraka. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu mtendaji wa Force Vive Lukendo Tenchi, ujumbe huo uliweza kukamatwa majira ya saa 3 asubuhi wakati ukiwa njiani kuelekea kwa kamanda wa kijeshi wa eneo hilo. Wawakilishi wa hao walikuwa wakielekea kukutana na kamanda huyo kwa lengo la kujadili suala la kuwepo kwa vizuizi na uchunguzi katika eneo la Katanga. Kwa mujibu wa jamii ya kiraia, kizuizi hicho kimekuwa chanzo cha malalamiko kutokana na kile wanachokiita usumbufu wa kifedha pamoja na makusanyo yasiyo halali kutoka kwa wananchi. Wanadai kwamba waendesha pikipiki wanaotozwa kiasi cha faranga 5,000 za Kongo kwa kila pikipiki chini ya kile kinachoelezwa kuwa ni operesheni ya bouclage, yani msako au ukaguaji wa usalama. Ni katika mazingira hayo ambapo wajumbe hao walikuwa wameamua kwenda kuzungumza moja kwa moja na uongozi wa kijeshi ili kutafuta ufafanuzi na suluhisho kuhusu suala hilo. Hata hivyo, badala ya kufikisha malalamiko yao kwa kamanda, ujumbe huo ulizuiwa na kukamatwa na wanajeshi wa FARDC. Asasi ya kiraia ya Force Vive imelaani vikali tukio hilo, ikitaja kuwa ni kinyume na sheria ya kiholela. Uongozi wa asasi hiyo unataka watu wote 6 waliokamatwa waachiwe mara moja na bila masharti yoyote. Kwa upande mwingine, taarifa hii inatokana na mawasiliano ya asasi ya kiraia ya Force Vive mjini Baraka na madai kuhusu mkusanyo yasiyo halali pamoja na mazingira ya kukamatwa kwa viongozi hao bado yanahitaji kuthibitishwa kutoka upande wa FARDC. Hali hii imeibua tena mjadala kuhusu usalama, mienendo katika vizuizi vya ukaguzi na madai ya usumbufu wa kifedha kwa wananchi katika eneo la Fizi. Kwa sasa jamii ya kiraia ya Baraka inaendelea kushinikiza kuachiliwa kwa viongozi hao na inataka mamlaka za kijeshi zichunguze malalamiko hayo yaliyowasilishwa kuhusu kizuizi cha Katanga na kuhusu kuweza kukamatwa kwa watu hao 6. Tuelekee basi ndani ya Kalehe ambako raia 5 wameweza kuuawa na wanajeshi 4 wa FARDC wameweza kujeruhiwa katika mashambulizi ambayo iliweza kufanywa na vikosi vyenye kumiliki silaha. Raia 5 wameweza kuuawa na wanajeshi 4 wa FARDC wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya mabomu yaliyotokea tarehe 12 Agosti katika maeneo ya Chambobo na Lumbishi, eneo la Kalehe mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya eneo hilo, mashambulizi hayo yanadaiwa kufanywa na waasi wa M23
13 ambao walilenga maeneo kadhaa katika maeneo hayo. Miongoni mwa maeneo yaliyolengwa ni makazi ya wananchi pamoja na nafasi zinazoshikiliwa na wanajeshi wa FARDC. Taarifa kutoka vyanzo vya eneo hilo ambazo pia zimeunga mkono na vyanzo vya kijeshi zinaeleza kwamba raia 5 walipoteza maisha katika mashambulizi hayo, huku wanajeshi 4 wa FARDC wakipata majeraha. Mashambulizi hayo yanatokea katika kipindi ambacho hali ya usalama inaendelea kuwa ya wasiwasi katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kivu Kusini pamoja na Kivu Kaskazini. Tangu mwanzoni mwa mwezi wa Agosti kumekuwa na taarifa za mashambulizi na mapigano kati ya maeneo ya Kalehe Kivu Kusini pamoja na Walikale Kivu Kaskazini. Mapigano hayo yamekuwa na madhara makubwa kwa raia, huku baadhi ya nyumba za wananchi pamoja na nafasi za kijeshi zikilengwa katika operesheni mbalimbali. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya familia zimelazimika kuondoka katika maeneo yao ya makazi na kufuata usalama katika maeneo mengine ambayo yanaonekana kuwa ni safi sana. Huko Kalehe hali bado inaelezwa kuwa tete, huku wananchi wakiishi katika hofu ya uwezekano wa mashambulizi mengine na kurejea kwa mapigano. Hata hivyo, Alhamisi tarehe 13 Agosti hapo jana, hali ya utulivu na wa muda ilimeweza kuripotiwa katika maeneo ya Chambobo na Lumishi. Wanajeshi wa FARDC wameendelea kuwekwa katika hali ya tahadhari, huku wakifuatilia kwa karibu mwenendo wa usalama ili kuzuia uwezekano wa mashambulizi mapya katika maeneo ya Chambobo pamoja na Lumbishi. Licha ya hali hiyo ya utulivu, usalama katika maeneo hayo bado haujawa na uhakika. Wananchi wa Chambobo na Lumbishi wanaendelea kuishi kwa hofu kutokana na uwezekano wa kutokea kwa mashambulizi mapya, milio, risasi au harakati za makundi yenye silaha. Kwa sasa wakaaji wanatoa wito wa kuimarishwa kwa ulinzi wa raia na kurejeshwa kwa usalama wa kudumu katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano hayo. Hizo ni taarifa ambazo tulikuwa tunakuandalia kutokea maeneo ya Kalehe na maeneo mengine ya mashariki, hasa kaskazini mwa Kivu. Asanteni sana kwa kuweza kutufuatilia. Tuzungumzie pia mjadala wa kuweza kurekebisha na kuboresha zaidi barabara kuu ambayo inaunganisha Uvira na nchi ya Burundi, ambayo inajulikana kuwa barabara kuu namba 13. Imeweza kusemekana kuwa gavana wa Kivu Kusini ameweza kutaka kazi iweze kuanza ndani ya siku 7. Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini amepata sauti kuhusu hali ya ujenzi na ukarabati wa barabara ya taifa namba 13 ambayo inajulikana kuwa RN30 inaunganisha mji wa Uvira mpaka wa Burundi. Katika barua aliyomwandikia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ACE Africa, gavana wa Kivu Kusini ameonyesha kutoridhishwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa kazi kwenye barabara hiyo. Kwa mjibu wa taarifa hiyo, kazi ya ujenzi wa barabara kuu namba 13 hazijaendelea kwa kasi inayotarajiwa, hali ambayo imeibua wasiwasi kuhusu utekelezaji wa mradi huo muhimu kwa wakaaji wa Uvira na maeneo mengine ya Kivu Kusini. Kutokana na hali hiyo, gavana ameitaka kampuni ya ACE Africa kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha kwamba kazi zinaanza tena kwa ufanisi mkubwa. Mamlaka ya mkoa imeipa kampuni hiyo muda wa siku 7 ili kurejea kikamili katika eneo la ujenzi na kuendelesha kazi ilizokuwa zikifanywa katika eneo hilo na kuweza kuzifanya kazi hizo ziweze kusonga kwa kasi. Barabara kuu namba 13 ina umuhimu mkubwa katika shughuli za kiuchumi na usafirishaji, hasa kwa sababu inaunganisha Uvira na mpaka wa Burundi. Njia hii pia ni muhimu
kwa biashara ya mipakani, usafirishaji na wa bidhaa na harakati za watu katika Kivu Kusini na Burundi. Kwa wakaaji wa maeneo yanayopitia barabara hiyo, hali mbaya ya miundombinu inaweza kuongeza gharama za usafiri, kuchelewesha usafirishaji wa bidhaa na kuimarisha shughuli za biashara. Ndiyo maana serikali ya mkoa wa Kivu Kusini imesisitiza umuhimu wa kuharakisha kazi na kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano yaliyowekwa. Kwa sasa macho yanaelekezwa kwa kampuni ya East Africa kuona ikiwa itazingatia agizo la gavana na kurejesha kazi kwenye RN 30 ndani ya muda wa siku 7 uliotolewa. Barabara hiyo ilikamilishwa inatarajiwa kurahisisha zaidi mawasiliano kati ya Uvira na Burundi na kuchangia katika kuimarisha biashara pamoja na usafiri wa watu katika maeneo ya mipakani. Wasikilizaji wetu wapendwa, hapo ndipo tunapofikia mwisho wa nuru yetu ya habari kwa leo. Tumekuletea habari ya usalama katika Kalehe, Walungu na Fizi, pamoja na taarifa kuhusu kukamatwa kwa viongozi wa jamii huko Katana na agizo la gavana wa Kivu Kusini kuhusu kuanzisha tena kazi ya barabara kuu namba 13 kati ya Uvira mpaka Burundi. Endelea kuwa nasi kupitia Kivu News Info kwa taarifa zaidi kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa kutusikiliza, na usisahau kutufuatilia na kusubscribe na kuhakikisha habari zetu zinaendelea kupewa ndugu na jamaa na rafiki. Tutaendelea kuwa pamoja nawe katika kila hatua. Kwa heri na uwe na wakati mwema. Kivu News Info inakutakia jioni nzuri, na mimi Dileta Pascal ambaye nakufikishia ujumbe huo.